Haya, sasa fungua hiyo maua hapo ndani. Hapo ndani kuna karatasi. Mam, habari yako? Mzuri. Unaitwa aje? Mungu Osama. Osama? Allah. Kazi inaendelea aje? Iko. Inang'ang'ana jua. Na mvua. Naona unang'ang'ana na mvua na jua na baridi. Na baridi zote. Lazima kazi ifanyike. Eh, hivyo tu maji inaenda. Okay. Bora piga dinga. Ndio hiyo. Eh. Ha, sasa mimi naitwa Timothy. Mimi nafanyanga video za TikTok na YouTube hapa. Na leo niko na challenge kidogo tu. Naona? Nimeshika vitu mbili hapa. Nimeshika 200 na nimeshika nini? Maua. Sasa mimi nataka uchague kitu moja. Sawa? Uchague pesa ama maua. Uchagua maua. Uchagua maua. Shika. Nirudishe pesa yangu kwa mfuko. Eh, rudisha. Uko sure? Eh. Very sure? Sure. Haya, sawa, shika. So umeamua uchukue maua. Nachukua maua. Haya, sasa fungua hiyo maua hapo ndani. Hapo ndani kuna karatasi. Sasa nifungie wapi? Huko juu. Toa, tutaanisha tu. Tutaanisha. Hivi? Mtu hadi nyingine. Haya, toa hii karatasi kwa hapa. Kuna karatasi hapo ndani. Weka maua chini. Tena kushikia. Haya, fungua hiyo karatasi. Sasa. Aya, sasa hii ndio message yangu. Hebu soma hii message hapa imeandikwa. Ni kusoma nisome. Haya, uje kusoma. Imeandikwa au kusoma? Sawa, haina shida. Imeandikwa ukichagua upendo unachagua vitu nyingi. Umeelewa? Hiyo ndio message najaribu kuelezea watu leo. Umechagua upendo na bado ukapata nini? Pesa mingi kuliko? Hiyo. Hiyo, si ndio? Kwa hivyo message yangu leo ni we nilipeleka mama yetu mbio hadi akakuwa confused kidogo. Anyway, this is just a lesson for you guys and I hope that you get it. Sometimes, pesa hutufunga macho hadi tunakosa kuona vitu zingine za maana zaidi kama love for one another. Please, tujifunze kupendana above everything else. Meshukuru kabisa. Sikuwa nimejua kumbe ni Mungu anajua. Anajua kupanga. Kumbe anapanga na anapangua. Ona hii kwa pati yangu wenyewe. Angalia mnyinyonye. Yoyo mmefurahia. Angalia. Mmefurahi. Haya, sawa. Na Mungu akubariki. Asante. Mimi nilikuwa nakujengea siku tu, sawa? Asante. Sawa. Barikiwa na kazi yako ibarikiwe. Asante. Sawa. Pia wewe.